Naam, karibuni tena kwenye kipindi chenu pendwa cha Ulimwengu wa Sayansi, kipindi ambacho kinakujia kwa ushirikiano wa STEM Park Dar es Salaam ya Project Inspire pamoja na Taasisi ya Elimu Tanzania TAI. Leo tutapata wasaa mzuri wa kujifunza mambo mengi kuhusu sayansi kupitia majaribio tofauti ya kufurahisha, lakini kwa uchache zaidi tutaangalia maana ya dhana ya mwanga. Nafikiri katika maisha yetu ya kila siku umekuwa ukikutana na neno mwanga. Je, tuje tuangalie kisayansi zaidi. Mwanga ni nini? Mwanga ni nishati ambayo inawezesha macho yetu kuona. Ndiyo, mimi na wewe tunaweza kuonana ama kuona vitu vingine kwa msaada wa karibu kabisa wa mwanga. Sio sisi tu, na viumbe vingine vyote ambavyo vinaweza kuona kupitia macho yao. Mwanga ndiyo nishati ambayo inawezesha swala la kuona inawezekana. Hivyo basi, ili kuufahamu vizuri mwanga kutokana na mchango wake mkubwa kwenye maisha yetu ya kila siku, leo nimekuandalia majaribio ambayo tutaongelea tabia za mwanga. Mwanga una tabia nyingi sana, lakini leo tutaiongelea tabia moja kubwa ya kupinda kwa mwanga. Kupinda kwa mwanga. Kwa Kiingereza tunasema refraction of light. Kwa nini tunasema kupinda kwa mwanga? Kwa sababu kwa kawaida mwanga hupendelea kusafiri kwenye mstari mnyoofu. Ni miongoni mwa tabia yake pendwa. Mwanga hupendelea kusafiri kwenye mstari mnyoofu. Lakini katika mazingira tofauti mwanga hupinda kutokana na sababu mbalimbali. Leo tutaenda kuangalia ni kwa sababu zipi ama ni mazingira yapi mwanga hupinda. Lakini vitu viwili ambavyo vinatuwezesha kuona ni tabia mbili muhimu. Ya kwanza ni kupinda kwa mwanga, lakini nyingine ni kuakisi kwa mwanga. Vitu vyote ambavyo tunaweza kuviona maana yake ni vinaruhusu mwanga kuakisiwa, ndio maana tunaweza kuviona. Hiyo tutaangalia siku nyingine hapa katika kipindi chetu cha Ulimwengu wa Sayansi. Lakini leo tutaangalia kwa karibu kupinda kwa mwanga, na nimekuandalia majaribio ya kufurahisha na ya kuvutia ya vitu ambavyo tunavyo kwenye maisha yetu ya kila siku. Tutaona ni kwa jinsi gani tunaweza kuthibitisha ama kujionea tabia hii ya kupinda kwa mwanga katika maisha yetu ya kila siku. Jaribio ambalo tunakwenda kulifanya, tutaonyesha ni kwa namna gani mwanga unaweza kupinda pale ambapo unapita kwenye media ama kwenye maada mbili tofauti. Sifa ya maada ambayo inaweza kupitisha mwanga, kwanza inatakiwa iwe inaruhusu mwanga kupita. Hapa sisi tutatumia maji, kwa tuna chombo ambacho tumeweka maji, lakini pia ili kuweza kufanya jaribio hilo utahitaji kuwa na karatasi ambayo unaweza ukachora kama ambavyo mimi nilichora hapa, lakini mimi ya kwangu nimeprinti ama nimetoa photocopy. Utahitaji kalamu kama bado hujachora, utahitaji kalamu ya penseli, utahitaji kalamu ya wino, utahitaji kalamu ya aina ya marker pen yoyote, permanent au temporary. Utahitaji rangi pia za kuchorea ama crayons ya penseli au kama hii, zote zinafaa. Lakini pia kwa sababu tunahusisha karatasi na maji, utahitaji mfuko ama unaweza ukatumia gundi ili karatasi yako isiloe. Naam, hatua ya kwanza utatafuta chombo, utaweka maji kama ambavyo mimi nimeweka. Hatua ya pili utachora karatasi yako
kama hivi. Hakikisha utachora mchoro ambao unaweza kuupaka rangi. Kwa hiyo mimi mchoro wangu huu hapa ambao nimeuchora bado kuupaka rangi. Hivyo nitaupaka rangi kulingana na unaweza kupaka rangi kwa kutumia marker pen, crayons au kalamu ya wino. Chochote ambacho unaweza kukipata kwa urahisi. Mfano mimi nitatumia rangi hizi tatu, nyekundu, blue na kijani. Baada ya kupaka rangi, utachukua karatasi yako utaiweka kwenye mfuko. Mimi natumia mfuko, unaweza ukatumia gundi ambayo hairuhusu maji kupita kwenda kwenye karatasi, kwa hiyo utaweka mbele na nyuma. Yaani kwa mfuko inakuwa ni rahisi kwa sababu utaweka karatasi katikati yake. Na mwisho kabisa baada ya kumaliza utakuwa umebakiwa na picha ya muundo huu. Sawa. Sasa hapa tunabakiwa na hatua ya mwisho ya kwenye jaribio letu, ambayo inabidi tuchore kwa kufuatisha mistari meusi tu ambayo hatujaipaka rangi. Kwa kama ulichora, lazima utakuwa mwanzo ulichora mchoro ambao unaweza kupakika rangi. Kwa hiyo ile mchoro uliochora mara ya kwanza ndo tutauchora tena juu ya karatasi juu ya nailoni ambayo tayari tumeshaweka picha ndani yake. So baada ya kumaliza, picha yako na ambayo iko ndani ya mfuko ama gundi inaweza ikaonekana namna hii kama ya kwangu, kama umetumia rangi kama za kwangu, lakini pia kama ulitumia rangi nyingine itaonekana na rangi nyingine. Mchoro utakuwa unaonekana mchoro mmoja. Sasa hapa tumebakiwa na hatua ya mwisho ya jaribio letu. Tutaiweka hii picha ndani ya maji, alafu tujaribu kuiangalia ikiwa nje ya maji na ikiwa ndani ya maji nini kitatokea. Kwa ikiwa nje ya maji tunaona picha na rangi zote, lakini ngoja tuweke ndani ya maji tuone. Picha ambayo iko ndani ya maji inaonekana haina rangi. Picha ambayo ilikuwa ndani ya maji tulikuwa tunaona inaonekana haina rangi, kwa maana tulikuwa tunauona mpira lakini ulikuwa hauna rangi. Lakini tukitoa nje tunaona mpira una rangi. Hiyo inasababishwa na nini? Nini kinatokea? Kupinda kwa mwanga. Mwanga huwa una tabia ya kupinda pale ambapo unapita kwenye maada mbili tofauti. Mfano hapa mwanga unasafiri, ili wewe kuweza kuona ile picha, mwanga unatakiwa usafiri kwenye hewa, lakini pia unatakiwa usafiri kwenye maji, alafu ndio ufike kwenye picha na ndio wewe macho yako yaweze kuona. Kutoka kwenye hewa kwenda kwenye maji
inapoanza tu kusafiri kwenye maji mwanga hupinda. Ndio maana matukio yake wewe unaona picha ikiwa haina rangi, lakini tukitoa unaona ina rangi. Unachokiona ni mchoro ambao tuliuchora kwa juu, ila mchoro wa ndani wote unakuwa hauoni kutokana na kupinda kwa mwanga, ama kwa Kiingereza tunasema refraction of light. Naweza nikakuonyesha mifano ya picha nyingine. Kwa mfano hapa nina picha ya mikono imechafuka. Tukichora tena, mfano mwingine ni picha hii ya pili, ambayo tukiangalia kwenye hewa tunaona, kwa kawaida tunaona ni mikono ambayo ina rangi nyekundu, kwa maana imechafuka na rangi nyekundu. Tutajaribu kuiangalia ikiwa inaingia kwenye maji, tutaona rangi nyekundu inakuwa haionekani. Kwa hiyo ni kama tukiwa nje mikono michafu, inaonekana mikono michafu, ukiweka ndani ya maji inaonekana mikono ni safi. Mfano mwingine ni picha hii ambayo inaonekana mikono imechafuka, ina vimelea vya vijidudu vya magonjwa kama hujanawa mikono. Kwa tunaonyesha mfano wa mtu akinawa mikono inakuwaje, unakuwa msafi, asiponawa mikono unakuwa chafu. Bado tupo kwenye dhana ya kupinda kwa mwanga. Nisema nimekuandalia majaribio mengi ya kufurahisha na ya kushangaza, lakini wakati huo huo tunakuwa tukijifunza dhana ya kupinda kwa mwanga, tukiwa tukijaribu kuelewa miongoni mwa tabia za mwanga. Nafikiri mpaka kufika hapo tumejifunza kwa walau kwa uchache ni kwa namna gani mwanga unapinda unapopita kwenye mada mbili tofauti. Na nafikiri utakuwa umejifunza kwa vizuri na umepata wasaa mzuri sana kwenye majaribio mengi, kwenye majaribio machache ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Uendelea kupenda sayansi, endelea kufuatilia kipindi cha Ulimwengu wa Sayansi kinachokujia kutokana na ushirikiano wa STEM Park Dar es Salaam ya Project Inspire na Taasisi ya Elimu Tanzania. Mpaka pale ambapo tutakutana tena kwenye kipindi kijacho, ulikuwa na mimi Mashambo Kisakeni. Naomba nikutakie siku njema. Kwa heri kwa sasa mpaka pale tutakapokutana tena. Asante.